الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Hili ni kaburi la mamangu Mariam Ali, miaka saba iliyopita. Hili kaburi, musitafute kura kutumia makaburi, ni mambo ya kusikitika sana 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 sana, yametuuma sana eh? Sonko kuja kusema hili kaburi ni la mamake. Sonko atafute kaburi la mamake, sio hili. Alaysa Allahu bil kamil hakimin. Sidiende. Mwachie Mwenyezi Mungu. Sikiza Sonko. Danganya watu Nairobi. Danganya watu Mombasa. Lakini sio hapa. Usidanganye watu kwenye makaburi. Hao watu wametulia, wamelala hapo chini kwenye barzahia. Wasumbua. Na Kalonzo wewe, waingia kwenye urongo kama huu. Jambo la kusikitisha sana. Jambo la kusikitisha sana. Na rudi hapa uombe msamaha Sonko.